Kijana ametoka all the way from Eldoret. Yo man. Wamesema analala pale Gold. Ehe. Bro, kama una pesa, wanasema siku hizi si lazima pesa lazima. Si la pesa ni hawa. Ehe. Bro. Yes. Chukua mic, patia yeye. Fanya mambo yako. Yes, I. Alafu niambie unatoka wapi? Easy. Atakuwa na photo na Mike Melo. Get ready Mike Melo. Tuende kazi. Mambo vipi watu wangu? Mambo vipi watu wangu? Mimi naitwa Bruce Farmer. Na napenda Kakamega sana. Mimi mzaliwa hapa hivi. Niko na kazi kubwa sana. Alafu naamini watoto wa Kakamega ni wazuri. Kama naamini watoto wa Kakamega ni wazuri, sema mfalme. Sema mfalme. Atende kazi DJ. Saula, Kila mtu aondoke, nimekumazishi. Yes. Na leo nikapo na mgeni mheshimiwa.